Ahlan wa sahlan wa marhaban, ni usiku mwingine tena wa saa moja ambapo tunapoungana katika kipindi Darubini ya Channel 1. Ni matumaini yangu kwamba usiku yako imekuwa njema popote pale unapoitegea KBC Channel 1. Lakini kabla hatujasonga mbali, kwanza tupate vidokezo. We look at the African continent sometimes from a perspective of its natural wealth. The gold, the diamonds, the oil, the gas. But what we tend not to see is what is the true African potential. And the true African potential is our young men and women and the capacity they have to participate with you to build a greater and better world for all of us. Rais Uhuru Kenyatta asema kuwa utajiri mkubwa wa mataifa ya Kiafrika ni uwezo wa raia wake chipukizi na sio rasilimali zake. Idadi waliofariki kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini imeongezeka hadi 718 baada ya waathiriwa wengine 7 kufariki katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Na Wizara ya Leba inatathmini uwezekano wa kujumuisha bima ya matibabu katika mpango wa Inua Jamii kwa wazee. Shukran sana kwa kuichagua Darubini ya Channel 1 usiku huu wa leo. Karibu. Jina langu ni Suleiman. Yeri na anayesaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa utajiri mkubwa wa mataifa ya Kiafrika ni uwezo wa raia wake chipukizi na sio rasilimali zake. Kiongozi wa taifa aliyasema hayo wakati alipohutubia kongamano la 6 la Ufaransa la kibiashara la Inno Generation Business mjini Paris nchini Ufaransa, ambalo madhumuni yake ni kuwavutia wafanyabiashara wa Ufaransa kuwekeza humu nchini. Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba jamii ya kimataifa haipaswi kutazama bara la Afrika kulingana na utajiri wake wa rasilimali kama vile dhahabu, mafuta na gesi, na kusahau kwamba vijana ndio utajiri wake halisi wa bara hili. Rais alisema hayo leo wakati alipohutubia mkutano wa 6 wa kibiashara wa Ufaransa, ambapo aliangazia changamoto za uwekezaji barani Afrika. Rais Kenyatta alisema ni uhaba wa fursa katika bara Afrika, hali ambayo inawalazimu vijana wa Kiafrika kujaribu kuhamia mataifa ya Ulaya. We are here to tell you of the opportunities that exist in Kenya, the opportunities that exist within our young people, and how by closely collaborating we can actually lift ourselves as a continent and as a country out of poverty, but at the same time create opportunities for young people, create opportunities for entrepreneurs to be able to tap into this wealth and mighty potential that the African continent has, which is our young people. Rais Uhuru Kenyatta alisema vijana wa Kiafrika wanahatarisha maisha yao kuvuka bahari ya Mediterranean kuhamia mataifa ya Ulaya kujitafutia maisha bora. Kuhusu uhusiano baina ya mataifa ya Afrika na Ufaransa, Rais Kenyatta aliambia mkutano huo kwa serikali yake inashirikiana kwa karibu na serikali ya Ufaransa ya Rais Macron pamoja na raia wa nchi hiyo. Kuhusu janga la corona, but what we tend not to see is what is the true African potential. And the true African potential is our young men and women and the capacity they have to participate with you to build a greater and better world for all of us. I do believe it's extremely important, both for France and Kenya, to have a better knowledge of each other and to see all the opportunities you can find in this country, but as well how our French companies can bring something to your country. Rais Kenyatta alisema maisha lazima yaendelee licha changamoto zinazotokana na janga hilo. Rais Kenyatta alitaja teknolojia, miundo msingi na sekta ya viwanda kama sekta ambazo wafanyabiashara wa Ufaransa wanaweza kuwekeza humu nchini. That the future of France on the African continent does not necessarily reside in its history, but in the potential that Africa has for mutual prosperity as we work together to build our respective economies, grow prosperity. Aliongezea kwa maafikiano ya hapo jana ya bilioni 1.5 za ujenzi wa barabara kuu kati ya Nairobi na Nakuru Mau Summit ni ishara wazi kuwa Ufaransa kuwekeza humo nchini na mataifa ya Kiafrika. Rais Emmanuel Macron alipongeza kiongozi wa taifa kwa uongozi wake wa kimaendeleo.
Idadi ya waliofariki kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini imeongezeka hadi 718 baada ya waasiriwa wengine 7 kufariki katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Afya ilisema kuwa visa vingine 184 vya maambukizi ya virusi hivyo vimenakiliwa baada ya sampuli 4700 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Idadi ya waasiriwa wa virusi hivyo nchini sasa imetimia 33,713 huku idadi ya sampuli zilizopimwa nchini ikifika 552,646. Wakati nchi hii inazingatia kudumisha kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 chini kuwa 5% kama ilivyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani, takwimu za Kenya kulingana na Wizara ya Afya zinaonyesha kiwango cha chini cha 3.9. Katika saa 24 zilizopita, watu 184 walipatikana na virusi hivyo kati ya sampuli 4700 zilizopimwa. Takwimu mpya iliyotolewa na Wizara ya Afya iliongeza visa vya maambukizi nchini tangu Machi tarehe 13 hadi 38,713. Visa hivi vipya vinajumuisha wageni 14, wanaume ni 110 huku wanawake wakiwa 74. Nairobi ilirekodi visa 58, Mombasa visa 22, Kisumu visa 20, Nakuru na Kericho visa 13 kila moja, Trans Nzoia visa 8, Laikipia na Machakos visa 7 kila moja, Uasin Gishu, Narok na Kisii visa 6 kila moja, Kiambu na Kwale visa 4 kila moja, huku Homa Bay visa 3, Bomet na Embu visa 2 kila moja, na West Pokot, Makueni, Nandi na Siaya kisa 1 kila moja. Katika taarifa, Wizara ya Afya pia ilibaini kuwa idadi ya vifo nchini imeongezeka hadi 718 baada ya wagonjwa wengine 7 kufariki kutokana na virusi hivi saa 24 zilizopita. Kufikia sasa, jumla ya watu 25,023 wamepona. Wa hivi karibuni ni wagonjwa 115, 48 waliruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitali mbalimbali nchini na 67 kutoka kwa mpango wa uuguzi nyumbani. Wakati huo huo, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o ametoa masharti mapya ya mazishi kwa kaunti hiyo. Chini ya miongozo hiyo mipya, miili itazikwa ndani ya saa 48 ya kuondolewa kutoka kwa chumba cha kuhifadhi maiti. Vilevile vyumba vya kuhifadhi maiti vimezuiliwa kuhifadhi miili iliyoletwa kutoka nje ya kaunti hiyo. Ulaji vyakula pia umepigwa marufuku, huku mikesha ya usiku almaarufu disco matanga ikiendelea kusitishwa. Bodies in transit from elsewhere must not stop over in Kisumu town. Cross over and go where you are going. Purity Museo, Darubini. Shukrani sana Purity Museo kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba Wizara ya Leba inatathmini uwezekano wa kujumuisha bima ya matibabu katika mpango wa Inua Jamii kwa wazee. Waziri Simon Chelugui amesema kulingana na mambo waliojifunza kutokana na janga la korona ni kuwa ina athari kubwa kwa wazee na ni kwa hali ya kimatibabu sasa ilikuwa muhimu sana serikali kupata njia za kuwasaidia wale walio katika miaka ya uzeeni kwa gharama ya dawa. Serikali imetenga shilingi bilioni 29 mwaka ujao wa fedha ili kukuza mpango wa ujumuishaji wa kijamii na kiuchumi Inua Jamii, huku ikiazimia kuupanua. Akiongea wakati wa hafla ya siku ya wazee duniani, waziri wa Leba Simon Chelugui amesema wizara hiyo imeunda mswada wa kusaidia jamii ambao tayari umewasilishwa kwa baraza la mawaziri kwa nia ya kuboresha maisha ya wazee na kupata ufadhili kutoka kwa wafadhili. The bill will enable the administrator to access or receive support from people of goodwill, agencies that support older men, so that we are able to provide universal support. Waziri alibaini kuwa licha ya mpango huo kufaidi zaidi ya wazee 1833 tangu mwaka 2018 wakati ulipozinduliwa, zaidi ya wazee 1300 bado hawajafaidika. Currently the program covers over 833,000 older persons out of 1.2 million people or Kenyans that older persons, meaning we still have a shortfall. And that is why I have already tabled in cabinet the social assistance bill
to increase the cover and make it universal. Chelugoi amesema janga la ugonjwa wa COVID-19 limekuwa tishio kubwa kwa wazee na wizara sasa inapanga kuimarisha mpango huo kwa kujumuisha bima ya afya kwa wote kama njia ya kuwasaidia kulipa matibabu ambayo imekuwa gharama kubwa. Older persons are confronted by higher risks during pandemics. Therefore, it is imperative for governments like our government to put in place interventions that will help reduce the vulnerabilities. Sasa tuangazie macho yetu katika masuala ya siasa ambapo baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee wamepuuzilia mbali madai kuwa naibu rais William Ruto alitekeleza mabadiliko katika makao makuu ya chama hicho leo. Wakiongozwa na seneta wa Meru Mithika Linturi, wabunge hao 38 waliandamana na naibu rais walisema Ruto yu huru kuzuru afisi hiyo ya Jubilee wakati wowote. Wabunge hao wamesema wao ni wanachama halali wa chama cha Jubilee na wao hutoa michango ya kila mwezi kwa chama. Naibu rais leo alifafanua wazi kuwa atafanya kila awezalo kuhakikisha nidhamu inarejeshwa katika chama cha Jubilee licha ishara bayana ya kutofautiana na baadhi ya maafisa wa chama hicho. Na hakuna mapinduzi tumefanya katika chama chetu. Ya kwamba nataka kuwauliza, unaweza aje kufanya mapinduzi katika nyumba yako? Chama cha Jubilee ni chama chetu. Chama cha Jubilee sisi ndio tunakifadhili. Tumefika hapa leo kuweza kuongea na kubadilishana maoni kama wanachama ili tujue tukienda mashinani tutawajibu wafuasi wetu yale maswali ambao wanaoulizia. After elections, Jubilee was given the mandate by the people of Kenya to lead this government. We therefore, as members of parliament, have a mandate to support the government legislative proposals. With that in mind, we keep on discussing among each other and exchanging notes on what is the best way forward whenever we have proposals by the government on the floor of the House. And therefore, it is not out of order for us to meet in our own house, Jubilee Party headquarters. Tukiachana na siasa hizo za Jubilee, tupate pumziko fupi. Tukirudi tuna mengi ambayo tumekuandalia, ikiwemo habari njema kwa wakazi wa kule Likoni ambayo inahusu nini utajua tukirudi. Shukran sana kwa kuzidi kuitazama Darubini ya Channel 1. Karibu, mimi jina langu ni Suleiman Yeri na ananisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Wakazi wa Likoni, kaunti ya Mombasa kwa mradhi wameunga mkono ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi wa maji wa kilomita 3 wa Dongo Kundu unaotarajiwa kuwasambazia maji safi kupitia mabomba. Mradi huu ambao umedhaminiwa na serikali ya kitaifa kwa gharama ya shilingi milioni 175 utaweza kusambaza lita 3,000 za maji kila siku. Michael Mwandiga anatusimulia zaidi. Joyce Ajuma, mkazi wa kijiji cha Mtongo eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, anatarajia siku njema baada ya miaka mingi bila maji ya bomba. Maji fresh huwa tunapata kwa shida sana. Wakituletea mtungi wanatuuzia shilingi 50. Na in fact hata si maji fresh kabisa. Unapata wametuchanganyia na chumvi. Na inakuwa ni ngumu kupata hiyo shilingi 50 kununua maji. Usemi wake uliungwa mkono na Evans Kalama ambaye pia anatarajia kukamilika kwa awamu ya kwanza ya mradi wa maji wa Dongo Kundu. Huu mradi ukikamilika nadhani maji utapata kwa hii tap, na wengine wamekunywa maji ya chumvi. Hii chumvi tumbo zetu zimeanza kufuata vitambi, maana solutions na hypertonic. Hasa ukinywa hii maji ya chumvi unapata hakuna osmosis inaendelea vizuri pale kwa tumbo hapo. Maji fresh hapa huwa hatupati. Hapa eneo hili huwa hatuna.
na vile tumesikia tumeletewa mradi huu wa maji, tutashukuru sana. Joyce na Evans ni miongoni mwa zaidi ya watu 250,000 ambao watafaidika na kituo hicho ambacho kinatarajiwa kufanya kazi mwishoni mwa mwezi wa Novemba. Waziri wa maji na usafi Cecily Kariuki, ambaye alikagua mradi huo siku ya Alhamisi, alisisitiza kujitolea kwa serikali kutoa maji kama nyenzo ya ajenda 4 kuu za maendeleo ya serikali. The water requirements in Mombasa and the region in general tuko chini ya 50%. We are less than 50% of water sufficiency to this area and this particular county. So any investment that the government of Kenya is making is one where we should be careful in terms of time management, and it is one where I am personally taking responsibility to make sure that projects do not take longer than they ought to be taking. Awamu ya kwanza itagharimu shilingi milioni 175 na kusambaza lita 3,000. Kariuki alisema kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya watu katika kaunti ya Mombasa, wizara yake inashirikiana na serikali ya kaunti kuboresha usafi wa mazingira. Maji inapelekana pamoja na mambo ya sanitation na sewage management. Na niposa hapa leo tumeona pia tuko quite low na mambo ya sanitation, na kuna miradi ambao tunapangilia sasa hivi pamoja na washikadau ambao itawezesha sisi kupata a sewage project for this town, so that we manage the pollution which is currently getting sewage being directed towards the ocean. Awamu ya pili itaanza baada ya kukamilika awamu ya kwanza mwishoni mwa mwezi ujao, na itagharimu shilingi milioni 350 na kusambaza lita 10,000. Waziri atatembea na kukagua miradi ya maji Kwale, Taita na Loitoktok ambazo zinatarajiwa kuongeza usambazaji maji katika eneo la Pwani. Uwezo wa usambazaji maji wa kitaifa kwa sasa ni 62%. Mradi huu wa maji safi umefikia 70% kwa sasa, na shughuli hii inapoendelea ni ishara tosha kwamba wakazi wa eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, wataweza kupata bidhaa hii adimu ambayo wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga. Nina imani kwamba Mwandiga hakuchotwa na ile tinga. Wacha tusonge mbele kwa masuala mengine. Bodi ya filamu nchini imetoa changamoto kwa watayarishaji wa vipindi na filamu nchini kujitolea kutayarisha vipindi vya watoto vinavyozingatia maadili ya Kiafrika kwa lengo la kueneza maadili mema miongoni mwa watoto. Afisa mkuu wa bodi hiyo Ezekiel Mutua, akiwatahadharisha watayarishaji vipindi hao, pia aliwataka wazazi kutilia maanani vipindi pamoja na filamu ambazo watoto wao hutazama, kuhakikisha kuwa hawatazami vipindi vya kuwapotosha. Sekta ya filamu nchini leo imekaribisha filamu mpya iliyotayarishwa hapa nyumbani. Profesa Igara Kabaji wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro ni mtayarishi mkuu wa filamu hiyo ya hadithi za Kiafrika inayosimulia hadithi ya ndugu wawili mayatima. We are committed to making sure that we bring our culture to that table where the world can recognize that Africa has stories and good stories for the whole world. Kulingana na Profesa Kabaji, filamu hiyo kwa jina Muhonja and Her Brother inatokana na haja ya kutayarisha vipindi vya watoto vya hali ya juu. One of them that can really help them find meaning in life is for them to be exposed to good stories from which they will draw meaning of life. Our idea is to make a minimal contribution, a modest contribution to generation of clean content. We don't have sufficient content, local content, to say you don't watch this but watch this. And professors come in with the Ngara Kabaji animated films based on African folklore that will tell about our African stories and narratives that will encourage our kids to relate with our culture and our values. Afisa mkuu wa bodi ya filamu nchini Dr. Ezekiel Mutua alipongeza utayarishaji wa filamu hiyo, akisema ina mafunzo kwa watoto ambao mara nyingi wamekuwa wakitizama filamu kutoka mataifa ya ugaibuni. This is the greatest audience base for any content consumption.
And therefore, we need to have content that speaks to their values, content that speaks to their experiences and their environment, that they can grow knowing and respecting themselves, knowing where they came from, knowing positive social values, knowing about things that can encourage them. Positive social values like hard work, integrity, honesty, teamwork, resilience. And these are the stories that are being told, that in life is not easy. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1. There lived 2 children. Sasa tuangazie mizani ya haki, ambapo mwanamume mmoja anadaiwa kuwa ndiye aliyekuwa wa kwanza kutoa habari kuhusu kashfa ya utoaji zabuni iliyokumba halmashauri ya usambazaji dawa hapa nchini KEMSA. Godwin Zagutu ni mmoja wa washukiwa watatu waliokamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kwa kujaribu kujipatia shilingi milioni 2 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa mfanyabiashara mmoja. Agutu pamoja na Alex Mutuku na Ken Gishovi Kimathi wanatuhumiwa kwa kumteka nyara mkurugenzi wa kampuni ya Hightech Enterprise, wakidai kuwa maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi na halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapa nchini KRA. Polisi wanaozuilia washukiwa watatu wanaoshukiwa kumteka nyara mfanyabiashara mmoja jijini Nairobi kwa kujidai kuwa maafisa wa tume ya kukabiliana na ufisadi na halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapa nchini KRA. Godwin Zagutu aliyekamatwa jana pamoja na washukiwa wengine wawili kwa madai ya kushinikiza kupewa pesa ili kufunika madai ya kukwepa kulipa ushuru kwa kampuni ya Hightech Enterprise, ambayo ni kampuni moja ya kiteknolojia hapa nchini. Imesemekana washukiwa hao waliitisha pesa ili kumaliza kesi ya madai ya ukwepaji ushuru iliyohusisha mwadhiriwa ambaye tayari anazuiliwa na polisi. Kulingana na idara ya upelelezi wa jinai DCI, washukiwa hao pia walimshurutisha mwadhiriwa kutafuta pesa kutoka kwa watu wa familia yake ambao waliweza kuchanga shilingi 500,000. Washukiwa hao watasalia kizuizini hadi kesho baada ya mahakama kuruhusu maafisa kuwazuilia kwa siku moja zaidi ili kuendeleza uchunguzi. Wakati huo maafisa wa polisi na idara ya mahakama katika eneo la kati wameharibu bangi ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2. Bangi hiyo iliyochomwa katika uwanja wa Kirugoya, kaunti ya Kirinyaga, ilipatikana kwenye barabara ya kutoka Ethiopia kuingia Kenya. Kamishna wa eneo la kati Wilfred Nyangwang amesema hawatalegea katika vita dhidi ya ulanguzi wa mihadarati katika eneo hilo. So we want the public and the community at large to support hii wafanyabiashara wanafanya hii biashara, so that we deal with it once for all. Hakimu mkuu wa Kirugoya Alex Ithuku amesema mahakama hiyo itashirikiana na maafisa wa utawala katika eneo hilo kuhakikisha walanguzi wa mihadarati wanakabiliwa kisheria jinsi ilivyoratibishwa kwenye katiba. Working very closely with the regional security team, the administration, and once people are brought to court and there's evidence, they are convicted and punished according to the law. If they repeat, they will still be arrested and brought back, and the necessary legal action, including the punishment, whether it's fine or being jailed, is provided by the law. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1. Familia moja katika eneo la Gashie jijini Nairobi inakumbwa na wasiwasi baada ya jamaa wao wa miaka 27 kupotea wiki 3 zilizopita. Clifton Lubuya, mzaliwa wa pili katika familia ya watoto 7 wa familia hiyo, alionekana mara ya mwisho akiwa mahali pake pa kufanyia kazi katika eneo la Roysambu. Ni siku 21 za majuto kwa familia ya Clifton Lubuya, mzaliwa wa pili katika familia ya watoto 7. Clifton alionekana mara ya mwisho kwenye eneo la Roysambu. Kijana wangu alipotea wiki 3 zilizopita. Lakini hapo baadaye katika zile wiki 2 ndio nilipata ripoti ya kwamba haonekani. Nilipigiwa simu na ule kijana mwenye wanauza na yeye kwa shop, kusema ya kwamba hajaona Clifton for the last 2 weeks, na alikuwa anataka kujua kama Cliff ako nyumbani. Mimi naishi Gashie, so nikamwambia hatujamuona. Kulingana na mamake Lynette Namai, Clifton mwenye umri wa miaka 27 alikuwa akiishi peke yake mjini Ruiru katika eneo la Kairu.
alikuwa amepoteza simu. Kwa hivyo mawasiliano imekuwa ngumu. Hatujaweza kuwasiliana na yeye. Clifton alionekana kwa mara ya mwisho akiwa amevalia suruali ndefu aina kaki ya rangi ya hudhurungi, viatu vyeusi na shati la mikono mirefu la rangi kijivu. Wananchi pia popote mlipo, mnisaidie ya kwamba niweze kupata kijana. Anaweza kuwa ako tu mahali, ninaamini ya kwamba ni mzima, ako mahali, lakini kwa vile hana simu, labda ndio kwa sababu haja communicate. Nimejaribu kuongea na marafiki zake, kila mmoja anasema tu, Cliff nilimuona 2 weeks ago. Cliff nilimuona 2 weeks ago. Familia yake iliripoti kutoweka kwake katika kituo cha polisi cha Juja mnamo tarehe 25 mwezi uliopita. Yeyote ambaye ana habari kuhusu aliko Clifton anaweza kuwasiliana na familia yake kwa nambari ya simu 0722435894. Kwa mara nyingine nambari ya simu ni 0722435894. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1. Viongozi katika kaunti ya Samburu wametoa wito kwa Wizara ya Usalama wa Kitaifa kufanya operesheni ya usalama katika sehemu ya Baragoi ili kukomeza wahalifu wanaosemekana kuhusika kwenye msururu wa mauaji katika eneo hilo. Akiongea katika kaunti ya Samburu, mbunge wa kaunti hiyo Maison Leshomo amemshutumu mauaji ya mjane wa umri wa miaka 35 katika mji wa Baragoi na kuhimiza maafisa kutafuta suluhu ya kudumu ili kuwezesha amani kudumishwa katika eneo hilo. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari zetu za magatuzi. Viongozi na wakazi katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, wamesema wamechoka kuishi kwa hofu na wanataka suluhisho la kudumu la ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Tukio la hivi majuzi ni mauaji ya mjane wa miaka 35 nje ya Manyata yake Jumatano usiku. Watu wamekufa. Msamburu akikufa leo, Turkana anakufa kesho. Turkana akikufa kesho, Msamburu anakufa kesho. Atusemi kuna community mzuri, community zote ziko na shida. Lakini akati askari wamekuja wakatumia njia ya kuangamisha community moja. Kwingineko, wakulima kutoka kaunti za Kilifi, Tana River na Kwale wamepokea tani 80 za mbegu zinazostahimili ukame kutoka Bayer, mashariki mwa Afrika, katika hatua inayolenga kusaidia wakazi kutokana na changamoto za kiuchumi zinazosababishwa na ugonjwa wa COVID-19. Gavana wa Kilifi Amason Kingi katika kupeperusha shehena hiyo alisema usaidizi huo ni nguzo katika juhudi za kujitosheleza kwa chakula katika kaunti hiyo. Tunataka kutoka kilimo cha lishe twende kilimo cha biashara. Kilifi ina ardhi kubwa sana, lakini wakati mwingi kama wakulima tunapanda ekari 2, ekari 5, ekari 10, na tukivuna japo mazao ni mazuri, lakini mavuno yale ni ya lishe, ni ya chakula pale nyumbani. Katika kaunti ya Nairobi, wafanyakazi wa duka kuu la Tuskys waliandamana barabarani Alhamisi asubuhi kudai mishahara yao ambayo wanasema ni ya tangu Julai. Wafanyakazi hao wanamshutumu mwajiri wao kwa kuwafuta kazi kiolela na kuwapa vitisho. Sisi tunahujumiwa na tunadai haki yetu. Tunadai haki yetu kama wananchi wa Kenya. Familia zetu zimesambaratika ni kwa sababu ya hujuma huyu mwajiri wetu. Tukisalia jijini Nairobi, shirika la jamii huko Mukuru kwa Njenga limezindua mpango wa kutoa msaada wa kisaikolojia kwa akina mama wachanga na wahanga wa unyanyasaji wa kijinsia katika makazi duni. Mpango huu uliopewa jina Oasis of Hope pia unasaidia wasichana kwa kuwapa visodo. These cases of sexual and gender-based violence, they are being handled at the community level, that is at the kangaroo courts. The survivors are not accessing justice, and the community leaders are being compromised. But from our end, we are trying to sensitize the community so that we can break the silence and talk about the cases of sexual and gender-based violence.
Na sasa tudunde viwanjani. Waandalizi wa mashindano ya riadha ya mabara amewahimiza mashabiki kujitokeza na kuwashabikia wanariadha wa humu nchini Jumamosi hii kwenye mkondo wa mwisho wa mbio hizo ugani Nyayo. Mashindano hayo ambayo yanajulikana kwa jina Kipkeino Classic kwa dhamira ya kumkumbuka na kumheshimu kigogo wa mbio za masafa mafupi Kipchoge Keino ni mashindano ya kwanza makuu kuandaliwa barani Afrika baada ya mkurupuko wa virusi vya korona. Huku siku moja tu ikisalia kabla ya Kenya kuandaa raundi ya mwisho wa mashindano ya riadha ya mabara kwenye uga wa Nyayo, mashabiki wamehimizwa kujitokeza na kuwashabikia wanariadha wa nchini ambao wako tayari kuonesha ubabe wao. Hata hivyo, ni idadi ndogo ya mashabiki itaruhusiwa kuingia uwanjani, huku nchi ikiendelea kuimarisha juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. It is important for us to make it a success, and it is exciting for this country to have an international event of this magnitude that we are given to host it for 3 years. So as Kenyans, we must ensure that we support it. We turn up in numbers, we support our athletes, and give all the moral support they need so that they can compete. And we ensure that the event will continue in the coming years. Sasa hii inakuja, pia ningewauliza waendelee na kutusaidia na kukaribisha wageni na waaje kwa kiwanja waangalie, na hata kama wasipopata nafasi waangalie mahali walipo. Tusaidie wanamchezo wetu, vijana ambao wako chipukizi ambao wanakimbia, ndio wajue ya kwamba wanapendwa. Na wanapendwa. Na wale ambao watapata nafasi kuja kiwanja tunawakaribisha, na tunasema sisi zote tuje tuungane na tufanye hiyo mchezo pamoja. Mashindano hayo yanajulikana kwa jina Kipkeino Classic kwa dhamira ya kumkumbuka na kumheshimu kigogo wa mbio za masafa mafupi Kipchoge Keino. Mbio hizo zilikuwa zimepangwa kuandaliwa mwezi Mei, lakini zikaahirishwa kwa mara ya pili kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona. Frederick Moki, Darubini Michezo. Mshindi mara 3 wa kombe la tenisi la Ufaransa Serena Williams amejiondoa kushiriki katika kombe hilo baada ya kujeruhiwa mguu. Williams mwenye umri wa miaka 39 alikuwa ameratibiwa kuchuana na Sevana Prinkova wa Bulgaria katika mchuano wa raundi ya pili. Marekani huyo ametoa taji ya mashindano makuu ya Grand Slam mara 23 ambapo alikuwa amenuia kufikisha rekodi ya taji 24. Williams alijeruhiwa wakati alishindwa na Victoria Azarenka kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la Marekani mwezi jana. Hata hivyo, alikuwa amemshinda Marekani mwenzake Christine Ann kwa seti za 7-6, 7-2, 6-0 kwenye raundi ya kwanza mashindano ya Roland Garros. Williams alitoa taji ya Ufaransa mwaka 2002, 2013 na 2015 na kwa sasa anaorodheshwa wa 9 bora duniani. Kufikia hapo sina la ziada ila kutia kikomo katika Darubini ya Channel 1 usiku huu wa tarehe mosi Oktoba mwaka wa 2020. Nikufahamishe tu kwamba draw ya kombe la UEFA imetoka, huku Manchester United ikiwa katika kundi moja na timu ya PSG, Chelsea ikiwa katika kundi moja na Sevilla, Rennes na Cranspo. Kufika hapo sina la ziada ila na kuaga usiku mwanana. Mie ni Suleiman Yeri, alinisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Usiende mbali, Mariambo anakuja na utabiri wa hali ya hewa. Katika maeneo ya magharibi mwa nchi tutarajie hali ya mvua katika maeneo machache. Hapo kesho asubuhi kutakuwa na vipindi vya jua kote nchini, japo katika maeneo ya ukanda wa pwani hususan sehemu za Malindi na Mombasa tutarajie kuwepo kwa manyunyu ya mvua katika maeneo machache. Hali sawia inatarajiwa katika maeneo ya Kakamega na vile vile katika sehemu za Nyeri na Meru. Hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua maeneo ya Garissa, Wajir na viungani mwake.
sawia na sehemu za Samburu na Lodwar. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadhaa zikiwemo sehemu za Lodwar, Samburu na viungani mwake hadi katika sehemu za Kakamega, Eldoret, Kisumu na viungani mwake. Mvua yenyewe pia inatarajiwa kuandamana na ngurumo. Zaidi hapa Nairobi kutakuwa na hali ya vipindi vya jua. Kuna uwezekano japo wa mvua katika maeneo machache, hususan manyunyu ya mvua katika maeneo hapa Nairobi, sehemu za Nyeri na Meru. Ukanda wa pwani kutakuwa na vipindi vya jua sawia na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, viwango vya joto vikiwa kati ya nyuzi 37 katika sehemu za Mandera, 36 katika maeneo ya Lodwar. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26, ilhali katika maeneo ya Eldoret vitafikia nyuzi 22. Na basi kwa hayo machache sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.